Bismillah. Naz inşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi zil celal. Elhamdülillahi zil celal ve ikram. Hay. La yemut. Kayyum. La yenam. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La şerike lehul halimul azim. El melikul allam. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله سيد الأنام والداعي إلى دار السلام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا غمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وتقى ورشد يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، من جلينا تفسير سورة ياسين. Na tumefika katika aya ya 71. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Wa lahum fiha manafi'u wa masharib. Afala yashkurun. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم، إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. هذه تذكركم بموجة لفت تذكركم زيادين إن شاء الله. أي ماذا سبينا موجة سماء أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. أولم يروا يهواوني أنا لكم بسيسي خلقنا لهم تميوهم بيواو وفيدياو مما عملت أيدينا كتوكانا نفيد فيتو أمبابيو إليوفانيا ميكونو يتو تميوهم بيانيني أنعاما ونياما wa mifugo wanyama hoa fa hum basi ikawa wao laha malikun ikawa wao ndio wenye kuamiliki. Sisi hawaoni kwamba sisi tumewaumbia kwa mikono yetu wanyama wa mifugo ambao wao wanaamiliki, kwamba waoni kwamba tumewaumbia sisi. Wadhallalnaha lahum, na tukawadhalilisha lahum kwa ajili yao, kwa maslaha yao. Faminha rakubuhum, kutokana na hao wanyama kuna wanaowapanda. Waminha, na kutokana na wanyama hao. Yaakulun, wanawala. Walahum fiha manafi' wa masharib, na hao wanyama pia wanapata kutokana kwao manufaa. Manufaa manafi', manufaa mengi sana. Wa masharib, vinywaji vingi pia. Afala yashukurun, basi je hawashukuru? Sisi tuwapa vitu vyote hivi tukawachia tukawadhalilisha kwa ajili yao, halafu washukuru? Watakhadhu min duni lahi aliha, wakajichukulia ghairi Allah kuwa ndo miungu yao. Laallahum yunsarun, ati huenda wakasaidiwa na miungu hii. La yastati'una nasrahum, la yastati'una nasrahum, hawataweza kabisa kuwasaidia. Wahum, na ilhali wao. Lahum jundun, au watakuwa askari wa askari wao. Muhdharun, watakuwa hudhurishwa. Fala yahzunka qawluhum, fala yahzunka qawluhum. Ya salam, wa ni'ma tasliya. Namna gani Mwenyezi Mungu anavyomliwaza mpenzi wake mtume wake subhanahu wa ta'ala. Anasema hapa kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, صلوا على النبي فلا يحزنك قولهم. اذا كحزنيش كبيس ما نيو قولي ذا واسم واسمايو
وفيتو كتنقاسا فلا يحزنك قولهم إن حقيقة سيسي زما كونفيدنس الثقة الإلهية فلا إنا نعلم حقيقة سيسي نجوا ما يسرون وما يعلنون وما يعلنون وانا هيك سيري نانا يتنقاسا طبعا كلا آية هفا إنا ما يلزوك نقول نبيهم بيوكو إلا كبتل مانا فموجة Kwa hivyo tutadili na aya hizi zote kwa pamoja hapa usije ukasoma fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ndio tunapenda tukisoma mbio mbio tunataka tumalize Yasini tumalize nini? Ya akhi soma kwa kuto kuharibu maana. Soma kwa lafzi sahihi. Fala yahzunka qawluhum sikuhuzunisha qawli yao inna na'lamu sisi tunajua ma yusirruna wa ma yu'linun. Tunajua yote wanaofanya kasiri na wanaodhihirisha. طيب وكيجا وكسر ما وجهكم فلا يحزنك قولهم إن نعلم ما يسمعون معلنون يسيكو حزنيش قول يا الله كسر ما قوم بس يسمعون جوا إنه في شأن ما إن الله يعني جوك قول يا الله ما كافري نحن قايبو كنا كيتو كنا على باك اسمام هذا باك من بعثنا من مرقلنا وكسيت أنا كوزوي هذا ما وعد الرحمن نحن قايبو كسر من بعد مرقلنا هذا وعد الرحمن كيلوكو يتأتى معنا نجينا قاعد يكون قراءات نقومنا unaweza kuendelea moja kwa moja kwa maana tofauti lakini hasa walmaksud wallahu aalam tafasem kusimama na kitu alama kusimama basi ni bora kusimama kwa kupata maana kusudiwa ayo kusudiwa hasa na za mwanzo 71 tunasema nini aw lam yaru hawauni anna khalaqna lahum mimma amilat aydina aoni kwamba sisi tumewaumbia kwa ajili yao vitu ambavyo tunafanya mikono yetu an'aman keto wanyama wanaofugwa mashambani kwa ajili ya nini manufaa binadamu fahum laha malikun nao inakuwa na Mwenyezi Mungu alipowaambia watu kwamba sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim tutaonesha ishara zetu za utukufu wetu kwanza wanaanza kwa maulama wakubwa kubwa wenye zana za kisasa mateleskopi ya kisasa wakitazama huko juu fil afaq huko juu kwenye katika space wakagundua mambo wakaona ayati mambo chungu zima mishataja sanurihim ayati fil afaq na wale wenye ilmu ndogo wasiweza kufika huko wasiojua ya huko tunamuonesha yale yaliyokuwa karibu yake wa fi anfusihim kwanza nafsi zao jitizame hayatizama nafsi yake hana ilmu ya kujitizama basi atizame awalam yarau hawani awalam yarau hawani taban qawl awalam yarau laysa bin nadhar kwa macho kutazama awalam yarau kwa macho halafu macho hayo yakapeleka kwenye akili yakafahamisha na akili ile ikapeleka kwenye moyo kwa kusema alhamdulillah na kusema subhanallah كيبوا لم يروا النظر والقلب ولين والعقل ذلك زفن يكاذب وقمول أو بيبي جمع فهو علم أنا يفاتا كتفانا نهاري أنا يونا بليك أتزامي كيبوا لم يروا هوا تزامي هوا هوني هوني كما تشياو نكو أكيلي زاو نكو علمو ياو نكو هين نكو نيو زاو wakatizama wakarudi kwa khushu'u kwa mula wao wakamshukuru kwa hilo hapa alam yaru anna ya kwamba sisi na hii anna bimaana anna nahnu ya kwamba sisi alam yaru anna nahnu basi ile nahnu imekuja kwa alif alif liljama ya sisi ya kwamba sisi anna na haya makosa waadhini wetu wanapoadhini wanavuta pala sipakuvuta ashhadu anna muhammadan rasulullah nashuhudia kwamba sisi muhammad au anna ya kwamba peke yake ashhadu anna na kila ukiwaambia wengine wako pale pale hayya ala sala utasikia na hayya ala sala miti alif yani hayya ala alfala na wengine kafu na ikitia kwa kasra Allahu akbar kibar makosa akbar kafu ina sakina kwa hivyo hizi lazima mtu atanapa
akuwa unapokuwa anna na anna na inna, inna hakika sisi, ya kwamba sisi, inna hakika sisi, inna ya kwamba, anna hivyo ya kwamba. Kwa hivyo ana awalam yarau anna, hawaoni, hawapimi, hawatizami kwa akili zao, an-nadhar bilqalb walilm watazami, anna khalaqna, khalaqna lahum mkwasi hata kigili alivyoviumba kwa ajili ya binadamu, kila kitu kaviumba kwa ajili ya binadamu, na binadamu huyu anataka atumie akili yake, atazame uzuri iwe ibra kwake. Khalaqna lahum mimma amilat aidina, na tunaposema hapa mimma amilat aidina, aidina istiara, wazimu wa kauli, si kwamba kwa Mwenyezi Mungu anafanya kwa mikono yake, lakini hapa bi maana nini al-maqsud al-mubalagha fi al-ikhtisas, Mwenyezi Mungu yani ana ikhtisas ya kufanya chochote, basi kwa kalima kun fa yakun, lazima mikono bila, basi nini kwa hodari wetu na kwa usmart wetu na ujuzi wetu na yani mahara, yani katika hodari na ilmu na uwezo na kila kitu kwa mikono yetu, kama unavyosema kaifanya kwa mikono yake, maana yake hajamwachia yote aguse ile mwenyewe, yeye ndio expert, au sio? Kwa hiyo umchukue maana ile katika maana kwa kuleta majazi, yani sio kwamba nikusudia kwamba yeye, wallahu aalam, na iko kwa ni biaidi na mikono yake ya khusu bijalalihi wa adhamati, au sio? Naam, usipinge kitu Mwenyezi Mungu ametumia, ikiwa aidi kasema aidi basi خلاص aidi, ikiwa aidi bi maana adhama wa ikhtisas na niyo wa na ustadi na uhodari na uwezo na izza wa adhama wa kudra yote biaidina anama. Lakini ukileta hiyo kwa mikono yetu, mikono ya Mwenyezi Mungu si kama mikono yetu, wala usifikirie laisa kama si shay, au sio? Kwa hiyo baadhi ya mambo kitaja fa inama tuwalu wujuhakum fa thamma wajhu Allah, popote mtapopeleka nyuso zenu, fa thamma fa hunaka wajhu Allah, uko uso wa Mwenyezi Mungu, uso wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa uso huo kwa kusudia mwenye adhamatuhu uadhimu wake utukufu wake, akikusudia hivyo wacha, wacha waji kwa wajhu Allah, vipi usisi? Kwa sababu vitu tunavyojua sisi, ukisema mkono yad, kuna mikono chungu zima, kuna mkono hii, kuna mkono wako binadamu, mkono wa basikeli, mkono wa pawa, mwiko, sio kila mmoja mkono wa aina yake, sio? Kwa hivyo nikwambia mkono wa sijamaliza, katika kichwa chako utapita mambo chungu zima, sio? Kadhalika yadu Allahi fauka aidihim, mkono wa Allah kujua mikono yao. Wakatafsiri watu kwamba ni nguvu zake za Allah zikujua nguvu za waumini. Mubaya'a, inna ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wanafungamana na wewe hakika wanafungamana na Mwenyezi Mungu. Yadu Allahi fauka aidihim, sisi alama mubaya, nyosha mkono mud yadaka ya Rasulullah liubayi'uka, hivyo walikuwa wakisema masahaba, mud yadaka liubayi'uka, nyosha mkono wako nipate kukupa kufungamana na wewe kufanya mubaya, kwamba mimi natoa ahadi nitakuwa na wote. Na alofanya hivyo kama alofanya katika Hudaybia yadu Allahi fauka aidihim faman nakatha wa innama yankuthu ala nafsihi, anakwenda kinyume yake na kinyume na ahadi anatoa hiari yake ifanye, wa man ahada alayhi Allah fa sayutihi ajran adhim. Kwa hivyo unaposikia yadu Allahi fauka aidihim, yani bila shaka kusudiwa fi nihaya nguvu za Mwenyezi Mungu ziko hapo, ndio tawanusuru na kuwasaidia mpaka upate ushindi kama utapigana usipo. Lakini hapa nasema bi aidina, kuonesha kwamba kwa ustadi wetu, kwa mahara na uwezo wetu, kila kitu tumefanya anama, wanyama hawa, wanyama wa mifugo, akina ng'ombe na mbuzi na ngamia na kondoo na hawa wote anama, fahum laha malikun, wanamiliki, wanamiliki. Hii liyubaina anna la khaliqa lihadhihi illa Allah, hakuna mumbaji ila Allah. Na atoke yote atakayesema kuumba yeye aje, aje apinge, itasimama kauli yake yeye ndo aloumba, mpaka atakapotokezea mpinzani akasema la, aliumba yeye, ameumba mimi vipi bwana, anasema Allah kaumba yeye, tazama mimi nakumbieni. Atoke, anaweza kutokezea mpaka kiamisa. Kwa hivyo nabakia pale pale yeye ndo aloumba, sio?
pawa yake pale pale inabakia, hakuna. Mpaka wa makafiri wenyewe si waabudu masanamu, kiambe man khalaqa samawati wal ardha illa masanamu, si watakuwa pumbavu? La yaquluna Allah. Sasa kwa mnajua Allah mnaabudu nini hii miungu? Miungu la yadhuru wala yanfa, eh, al-aslam la tadhuru wala tanfa, haina madhara wala manfa, wala iwezi kutetea wala kusaidia. Subhanallah. يبين أن لا خالق لهذه الأنعام إلا الله سبحانه وتعالى، هو المختص بالإيجاد. Existence of these things. Vituivi kuwepo, basi yeye ndio anahusika Mwenyezi Mungu kusema ndio anafanya. Naam. Kwa hivyo malikun fahum laha malikun, nyinyi mnaimiliki. Yaani mtu mutamalikun musaitirun bitamliki Allah tabarak wa taala, kwa kujalieni nyinyi mumiliki. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameifanya wanyama kama alivyosema, wadhallalna lahum, tukadhalilisha kwa ajili yao binadamu. Kuwadhalilisha vile pakapatikana manufaa kadhaa, faminha rakubuhum waminha yakulun, miongoni mwao wanapanda na kupakia mizigo yao na kwenda safari zao, na wengineo wanakula. Kwa hivyo ukitizama mtoto mdogo anaweza kumcontrol pandikizi la nyama, pandikizi la ngamia, ng'ombe, akimwachia mkamue maziwa, akimpanda, akimwambia kae, haya inuka, haya nenda, pinda kulia, pinda kushoto, eh, anamwelekeza, anampiga na amedhalilika. Kimadhalala lahum, wakati huo wakidudu kidogo, mbu nzi au nani, atakukera kutia gonjwa malaria, wala huwezi kumfanya kitu. Ausi. Lakini na mnyama mkubwa yule, lau wanyama hawa wakikaa wakipiga meeting yao wakasema hatukubali kutesa binadamu, wacha tu tufanye mutiny, tupinge tuanze kuharibu, wataharibu kila kitu. Akitaka na nguvu zao, naam, wataharibu kila kitu. Ule mmoja katunga kitabu The Animal Farm. Wanyama wataka haki zao na hao, kwa nini wanateswa? Almuhimu, tuendelee katika hayo. Anaona wangapi wanachinjwa mbele yao, hawezi kuwa sema wacha nikimbie. Atakimbia, atarudi papale, atakwenda sana sehemu yote papale. Kajaliwa watii, hiyo ndio Mwenyezi Mungu amri yake, wanyama hawa watii ni binadamu. Sakharna libni Adam kulli shay, vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake, tumevitengeneza vimhudumie binadamu. Tasheerullah, amri ya Mwenyezi Mungu kwa hivi vitu, mtiini binadamu, mhudumieni binadamu, kila kitu. Kwa hivyo hapa tukitazama kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ikiwa ng'ombe, ikiwa ngamia, ikiwa mbuzi, kondoo, nyumbu, punda, wanyama wote hawa wanakubali kukamuliwa maziwa, kupandwa, kupakia mizigo, kupelekwa na kupelekwa bila kupinga, bighairi mtina, hawezi kukataa, bali wanalima katika makonde pia, ng'ombe na nani, sio, wanatengeneza ardhi ya mashamba, wanasaidia katika kazi nyingi. Haya yote bila mtina, bila kusema ngoja kidogo napumzika. Nyama natekeleza tu, sikini mnyama bighairi tawakuf, asimame ila usimamishe wewe. Labda wewe taabani kweli kizee, lakini kwa wanyama hamna kupumzika. Mutii moja kwa moja, anatii, hana kabisa ya kukataa, anakwenda, anasikia anaambiwa, ananyenyekea bila kupinga, bila kufanya nini, anakubali yote kwa udhalilifu. Anafanya hayo kwa nini? Mtu apimi akatizama kwamba lao ingelikuwa si amri ya Mwenyezi Mungu kuamrisha wanyama hawa wawe vile, basi singelikuwa. Wadhalalnaha lakum lahum, tumewadhalilisha na kuwafanya wamtii binadamu ili binadamu apate faida yote. Famina rakubu wamina yakulun, wacha hivyo tu. Walahum fiha manafi wa masharib,
na wanapata huko kwa nyama haya manufaa chungu zima. Na masharib vinywaji, sio masharib moja, masharib. Afala yashukuru? Hawashukuru kwa kumwabudu huyo aliyowatengenezea Mwenyezi Mungu na kutekeleza na kumtii Allah kwa ibada zao na shukrani na kumtukuza na kumwogopa, lazima afanyie afala yashukuru. Wala humfia manafi wa masharib, ndio. Wala humfia manafi wa masharib. Afala yashukuru? Hawashukuru? Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu amewadekeza sana binadamu, na hata hivyo si wa kudekezwa, kwa sababu wengi hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu na kutekeleza. Mwenyezi Mungu anasema Allahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, ukienda katika surati An-Nahl aya 80, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Mwenyezi Mungu amekujalieni majumba yenu yao ni maskani yenu, sakan. Waja'ala lakum min juludil an'ami, akakujalieni kutokana na ngozi za wanyama, al-an'amu wanyama wanaofugwa pamoja, wa juludil an'am buyuta, amekufanyeni mnafanyeni katika ngozi zao nyumba, tastakhifuna yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum, nyumba mnazoziona nyepesi hafifu wakati wa safari zenu na wakati wa kutua kwenu, dhanikum wa iqamatikum, katika safari na katika kutulia pahala mmeshafikia, wanafanya mahema na sio. Alafu akasema wa min aswafiha wa ubariha wa ash'ariha, vitu vitatu hivi, aswaf jam'i sufi, sio sufi, wa wabr au bar manyoya. Alafu kuna nini? Ash'ar nywele. Kwa hivyo aina tatu za mwili wa nje wa mnyama inapatikana sufi, kwa kama kondoo, kama nyama nyingine, au sio? Inapatikana nini? Inapatikana ubar. Ubar kamia na nyama nyingine na manyoya mazuri wanatumia katika nini? Wa ash'ari na nywele zao wanatumia kufanya iwe nini? Athathan wa mataan. Vitu hivi yawe ni matandiko na mataan ilahin, na mapambo ya kutumia katika majumba yetu ilahin, kwa muda mpaka kiliposimama kiyama au kufa kwa mtu. Kwa hivyo ukitazama aya kama hii, Mwenyezi Mungu atuonesha faida vitu kadha vinavyopatikana ukiwacha, faminha rakubuhum waminha yakulun wa manafi'u wa masharib, manufaa na vinywaji. Na labda tukisema vinywaji vingapi tunapata katika mnyama vingapi? Kinywaji kimoja, sio maziwa, sio maziwa ndio faida kubwa. Tayib, sisi tunajua kwamba kuna Wamasai wanakunywa damu changanya na wanachanganya na maziwa wanakunywa. Masai wanakuwa wanakunywa, wanachanganya na damu, wanakuwa wanapiga mshale, wanamtoboa katika shingo sehemu laini, wanatoa damu ile wanachanganya, lakini haifanyi kila wakati, kwa munasaba fulani, mtoto anakatwa govi kazaliwa mtoto, harusi na pia wale watu wazima walevi sana wananyusha vitu hivi kwa kupunguza ulevi wao, hizi wanatumia kwa hivyo anasema sehemu ya flesh ya neck hapa ya shingo ni laini kidogo, hata damu yake ni nzuri, kwa hivyo wanatumia damu ile wanachanga. Sasa hilo moja, maziwa na damu tutapata hapa, si wako watu binadamu wanakula wananufaika kwa mujibu wa dini zao, mila zao, utamaduni wao, huwezi kumwambia kama si dawa hiyo sio muhimu kwa sababu njoo mkojo sasa unatumika kwa madawa, urine na uric acid ndani, ambayo ndio anasema. Sasa hii taban katika, ukiingia katika Hinduism, Hindu religion, Hindi, taban wao wanaamini kwamba cow urine, wengine wanasema akiwa virgin, wengine wanasema akiwa pregnant, akiwa ameshika mimba, sasa anaweza kuwa kasira kwa mani special ni damu mkojo wake, anasema una contain special hormones na minerals, hormones na minerals hizi zinasaidia katika nini. Kuna sasa wanafugwa ng'ombe special, kama utaona katika mtandao kuzama agar Uttar Pradesh huko,
Kuna watu wana ng'ombe wao wanaweka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa kutreat medical ailments, magonjwa madogo madogo haya wanatumia sana. Bali watumia mkojo wewe atangamia na kama ni dawa wanasema wana sterilize hata chupa zao wanazisterilize wanasafisha muakama zitakuwa alafu wanatumilia kwa wanyama wao wanafanya nini wanafanya ni eye drops ya machoni wanafanya toothpaste kutokana sabuni za kuogea wanafanya nasema wanafanya nini herbal powder medicine powder yani za ni miti shamba wanafanya madawa wanachia ndani yake wanasema kwa hivyo haya mengi wanasema kwamba lakini si aina ya cows sio kila ng'ombe bali wao wanaabudu kama unaona ukienda katika mitandao namna gani ng'ombe anaogoshwa na kufunikwa kidogo mbele alafu anakuja chini ya kichwa cha wanaabudu akiondoka mmoja mwingine anasujudu anamsujudia ng'ombe katika mila na adabu lakini hizi tunasema sisi mila zao na kae na mila zao lakini na mkojo kwa ni hii kwa katika religion dini ya Hinduism toba ni jambo ni kitu ambacho kinatukuzwa. Tuendelee. Kwa hivyo sisi tunakamata zaidi da maziwa ndio zaidi muhimu kwetu. Kwa hiyo swala jingine mafukaha walizikuruhusiwa kutokuruhusiwa jambo jingine. Sisi tunasema kwamba nini? Kwa hivyo tulizama watalana alahu faminha rakumina yakulun. Kwa hivyo ikiwa huyu mnyama mudhallal ameamrishwa Mwenyezi Mungu anapandwa na kupelekwa popote anapotaka, anapandwa mafarasi, punda, nyumbu, ngamia, au si wanapelekwa wanapotaka. Kwa hivyo tukitizama hata vivazi, sio tunafanya kisa ngozi nzito nzito kwa ajili ya baridi na ngoza manyoya, au sio, kwa sestri la aura, kwa kuficha tupu zetu tutatumia, ukiwacha hata mafupa pia na faida yake. Kwa hivyo wanyama wa manafi ukathira na yote haya birahmi kullu dhalika watakhadhu min duni lahi aliha, wameichukulia ghairi Allah kwa ndo miungu yao. Watakhadhu min duni lahi aliha, wanakwenda kwa masanamu yao, ikiwa kwa wanyama, ikiwa nani. wanaomba rajaa linasri, kama kuna vita baina makabila nini, wanaomba kuchukua baraka za miungu yao, nataka ushindi kutoka kwako. Kwa hivyo wanakwenda kuomba shafaa kama wamefanya makosa kwa masanamu yao, wanataka masalih fulani, wanakwenda ili wakidhiwe haja zao, wanakwenda kuomba, wanatoa makurban, sadaka kwa ajili ya miungu hiyo, karabin wanagawa, wanasema wanavumbua vumbua aina kadha kadha za kuabudu hiyo miungu ya uongo, na kuwatii kwa taa kubwa sana. Mambo mengi sana yanafanyiwa miungu ya uongo, kama kwamba ndo nini, ndo miungu yenye kusaidia kitu. Watakhadhu min duni la alia, wajichukulia kheri ya Allah kwa ndo miungu. Kwa nini? Laallahum yunsarun, hasa huenda wakapata kusaidiwa. Iko hii miungu la yastati'una nasra anfusihim, kujinusuru nafsi zao hawezi, wangojea wanusuriwe. Nabii Ibrahim kafanya nini? Akasema ngoja aondoke tu, akiondoka nitavunja masanamu yao yote hao. Wakavunja, alafu wakaweka shoka lake juu ya sanamu mkubwa, wakauliza alipoji, nani aliyevunja? Ukufata yukalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim, ala anta faalta hadha li alihatina, wewe ndio ulifanya hivi. Akasema ni bal fa'alahum kabiru hadha,
fasaluhum in kanu yantiqun, waulize kama wanaweza kusema. Basi pale pale walirudi nyuma kwa kuona haya, antum taabuduna ma tanhituna, naomba naabudu vitu ambavyo mmevitengeneza mkavichonga wenyewe. Wallahu khalaqakum wama ta'budun, alhali Allah ndio aliyokuumbeni eh, na pamoja hivyo wote mnaabudu, mnawaacha mnamwacha Allah mnakaa mnaabudu hivyo. Wakaona haya eh, wakarudi nyuma wakakaa wanajitazama wanatazama tazama, lakini sasa wakarudi kutaka kubabaisha maisha kwao, wakasema yalla hariqu mungu zenu, wansuru alihatakum, wanusuruni miungu yenu. Hapa ukitizama kwamba wao wenyewe wanasema hapo hapo, huku wanaambiwa mnaabudu ambao wasiokuwa na uwezo wa kukunusuruni wala kujitetea wenyewe, hapo hapo fansuru aliyatakum, hayo nusuruni miungu yenu, mungu zenu. Ala, hiyo miungu si mnataka nyinyi kusaidieni kunusuru nyinyi, sio nyinyi ndio mwinusuru miungu, kwa faida gani mfanye kitu alafu kisha mungu hiyo muitegemee kunusuruni? Subhanallah. Kwa hivyo tizama, manake kiakili, akili haikubali, akili haikubali, lakini wao ndio hapo. Farajau ila anfusi, naabudu Mwenyezi Mungu nyewe mna vichonga alafu naviabudu. Farajau ila anfusi faqalu innakum antum madhalimun. Nabii Ibrahim kwa hoja, nyinyi ndio madhalim. Anaambia mkenda katika sura za Anbiya kuanzia aya 64 katika sura za Anbiya utakuta maelezo haya, thumma nukisu ala ruusihim thumma nukisu ala ruusihim, wakarajia tena huko kwenye upotovu wao. Laqad alimta ma haulai yantikun, wewe unajua kwamba wasemi. Ala, sasa wasemi basi naabudu nini? Qala afata'buduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum, haikupini manfaa yote wala kukudhuruni. Uffin lakum, aibu kwenu nyinyi. Walima ta'buduna min duni llahi, wote mnaabudu pia. Afala ta'qilun, yani takakili tu kidogo tu. Qalu hariqu, mungu zenu huyo, wansuru alihatakum, sahivi miungu ya kuabudiwa ndio itoe nusra, wao sahivi wanusuriwe miungu. Sasa ina faida gani miungu kwamba wenyewe alafu wanahitaji msaada wenu kwa nusuru? Wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, kama kwa mtu kufanya jambo fanyeni. Taban hapo pia lazima alqudra ilahia ingilie, kul ya naru, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi usimtie joto. Najua wewe joto lako utamtoa jasho lote paka uke. Kuwa baridi kwake. Wa salama nolo simunguze ukamtie mabaka na mabalanga na kinga. Uwe nini salama kwake? Atoke mzima. Na hizo kamba zote zilizofungwa hizo na ukapigwa wakarusha toka jabalini huko juu ukitoa kama katapult wanaita. Eh, manjaniq. Maana hasa sogea moto kuni umekusanya kama mlima. Alafu kisha tena wakawasha ndege kipita juu hapo hapo anaanguka. Anaungua hapo hapo. Moto mkali kweli. Wamega huko anampiga kwa nini? Ubao ule unafunga unavutwa nyuma uki kwa kasi yake ukikatwa kamba anaruka. Ndio mabomu ya zamani yakitumia. Kata bolsa ya manjaniq. Wamemrusha kwa hivyo mpaka kwenye moto. Subhanallah. Tabia Mwenyezi Mungu. Anakuja Jibril, ah, unataka nini mzee Ibrahim? Sema tukusaidie. Ama minka fala. Kwa kwa ista kichote, tutako Mwenyezi Mungu. Zama imani ilivyokuwa, eh? Yani uhakika, fika ya imani. Ya naru, kama unataka kwangu na minipo. Ya naru kuni, baraka na salama. Kamba zote zimeungua ungua, zimekatika katika. Alorusha kwenye moto na makamba alofungwa asikimbie. Eh, hakimbie nini tena? Na yote kamba huyo anatoka. Mzee anatoka, mzee Ibrahim, hata habari hana. Ah, hauja kuunguza. Hebu niambia hata hali hiyo na bado watu wageuki. Wakaona wa haki lipo. Subhanallah. Wansuru alatika mingu. Kalu kulna ya naru kuni bardan wa salaman
wa ala Ibrahim. Waradu bihi kaidan, wametaka wafanya kedi na mbinu zao na hila zao. Fajalnahumul akhsarin, tukawafanya ndio walikulasa. Wanajaina natukamokoa. Kama anakuja kisa leo wa Lutan na nani kana ikamokoa. Sasa ukitazama hapa, wattakhadhu min duni llahi aliha, wakachukulia ghairi Allah kwa ndo miungu yao, la'allahum yunsarun, ili atuwapate nini, kusaidiwa, kunusuriwa. Jizimu kwa sema la yastati'una nasrahum, hawawezi kabisa kuwasaidia, hawatawasaidia. Wahum na wao, lahum kwa wao, jundun, wote ni kama askari, muhdharun, watahudhurishwa. Wahum, hum ni nani hapa? Ikiwa wao ni abada, hao wenye kuabudu, wenye kuabudu misanamu yao, ikiwa hum yarja'u ila al-abada, wao kwa hivyo itaitamana, wahum lahum jundun, na wao wanakuwa kama ni askari, yunsarun, yudafi'una wa yahrusuna wa yansuruna, wana nini? Wanamlinda na kumkinga na kumnusuru. Kwa hivyo ikiwa wale wenye kuabudu hum, ikiwa ni alo ubad aliha, wenye kuabudu miungu, wao watakuwa wenye kuwanusuru na kuwalinda na kuwatazama asije mtu akavunja kama aliofanya Ibrahim. Ikiwa maana hiyo, ikiwa hum ni masanamu, maana zote mbili zilamu, wahum hawa masanamu, lahum kwa wao ni jundu askari, hao yuhdharu wa tahudhurishwa yawm alqiyama, iwe nini uslubu ta'dhib, waadhibiwa kwa sina kwa waqudhu an-nas wal hijara, sio basi mawe na masanamu hayo itakuwa ni vitu vyenyewe vya kuwaunguza. Yasukuna al-kuffar su'a al-adhab, watapata adhabu kali kabisa. Sasa hapo na malakum la tanasarun, bora sasa amnusuru tena kwa kiama kwa bara. Sasa bali humu leo mustaslimun, mustaslim li amri Allah asiyo wastahmili adhabu, kwa ujinga wao na kubabu wao. Kwa hivyo hapa la sasa na sasa wa hum dahum jundu muhdharun fala yahzunka qawlum, fala yahzunka qawlum ya Muhammad. Isiku shughulishe kauli yao, yasikuhuzunishe, fala yahzunka qawluhum, isikuhuzunishe kauli yao. Mimi iko wakfu lazima pa, inna hakika sisi na'lam, tunajua ma yusiruna wa ma yu'linun, tunajua wanaweka siri. Nani hao wanaweka siri? Wanadhihirisha Uislamu wao, lakini wanaficha kufuru yao katika nyoyo zao. Maisiruna wa mayurin, wale wanaosema kinaga ubaga, sisi hatuamini, sisi tunakufuru Mungu wako we Muhammad, sisi tunaamini masanamu yetu ndo miungu yetu ndo nini. Hawa yu'linuna, ama yusiruna, yale ambayo wanaficha wale wanafiki. Sisi tunajua wote wenye kuficha wanafiki, wamayurinuna makafiri, aina mbili za watu, sio au aina na'lamu, najua sisi ma yusiruna, hao makafiri wanaoficha katika nyoyo zao kwamba wewe sadiq, wewe amin, wewe ni mtume wa kweli, na kitabu kilichoshuka maneno wanajua ya hali ya juu kabisa, maneno hayo kutoka Allah, ni ayati yani kalamu Allah, na wanajua imani sahihi 100% wanajua, lakini wanadhihirisha kwa maslaha yao, matamanio yao, wanadhihirisha ukafiri, lakini nyoyoni mwao ukweli wote wanajua. Inna na'lamu ma yusiruna wa ma yu'linuna wa bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Inshallah tutasimama hapa leo katika aya hii. Kama kuna kitu cha kuelezea kesho, tutaelezea kabla tujaenda aya nyingine inshallah. Hadha wallahu a'lam.